Hamjambo, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Faiza's Kitchen, na leo tumepika mini vitumbua. Na vitumbua ni snacks ambazo zinapendwa sana East Africa, na unaweza kutolea kwa chai kavu au ya maziwa upendavyo mwenyewe. Na ingredients zetu za leo au mahitaji yetu, tutakuwa na mchele kikombe kimoja na nusu, na pia tutakuwa na hamira, iliki, chumvi kiasi, kikombe cha nazi au mkebe wa nazi kama unavyoona, alafu na maji ama unga wa ngano, pia unaweza kuweka kijiko kimoja na yai moja. Kwa hiyo tutatia mchele wetu katika blender ambao tuliloweka usiku kucha. Okay? Tutaongeza na hamira yetu na iliki ndani. Tutachanganya na nazi. Tutatia pia na sukari yetu. Okay, ili mradi tutachanganya kila kitu, na yai pia tutalitia humo ndani. Iwapo utaki kutumia yai, si lazima. Alafu na mimi nimeongeza na kijiko kimoja cha unga wa ngano. Okay. Kwa hivyo mchanganyiko huu wote tutausaga kwa pamoja. Tutausaga paka ulainike. Saga ukiangalia mpaka uone umelainika, na wakati unapoona sasa uko sawa, utachukua bakuli lako na utamimina mchanganyiko huu ndani ya bakuli na kuacha uumuke. Kwa hiyo utauacha uumuke kwa muda wa lisaa limoja au dakika 30 au hadi lisaa limoja hivi. Okay, kwa hivyo mchanganyiko wetu uko tayari hapa. Tutaufinika kiasi ya kuwa ipate joto na umuke, na ndio tuweze kupika vitumbua vyetu. Okay, alafu tutachukua ikiichi chuma cha vitumbua ambacho ni a pan pan, tutatia mafuta alafu tutakieka kwenye jiko kipate moto. Wakati kinapata moto, utachukua unga wako ule ile mixture yako ichanganye. Alafu tutaanza kutia katika hivyo vishimo, tutatia mixture yetu ama mchanganyiko wetu. Kwa kila kipengele tutatia. Na mapishi haya ni rahisi sana. Ni unachukua mahitaji hayo tuliyotaja awali, unachanganya kila kitu. Mchele wako usisahau kuroweka overnight au even masaa sita pia unaweza. Utaviacha kidogo kiasi vijipike. Baadaye utavigeuza kama hivyo. Viive upande wa pili pia. Na hivi nilivyofanya mara hii mara ya kwanza ni nusu, na ukipenda kufanya round kabisa, nitakuonesha hiyo sehemu ya pili. Kaa nami ili tumalize kupika hivi vitumbua siku ya leo, na wewe pia upikie familia yako. Kama unavyoona, hii ni hiyo sehemu ya pili ninayokuonesha. Kwa hivyo nitakienua hichi kitumbua, alafu nitatia unga mwingine kwa chini, alafu nitakiregesha pale pale na kitashikana. Kwa hivyo ni tunatengeza kama round. Nikiona nitafanya hivyo kwa vingine vyote.
Okay, kama unavyoona hakuna ugumu wote wa kutengeza vitumbua hivi. Natumai na wewe utapenda resipi hii na utatengeza vyako. Okay, kama unavyoona rangi yake inapendeza na hata huko chini kumeiva vizuri. Kama una ukigeuza unaona rangi zake zinapendeza sana. Kwa hiyo na wewe ukipenda resipi hii usisahau kupika na urushie na mwenzako pia. Usisahau kusubscribe kwa Mapishi Zaidi. Kama unavyoona, karibuni sana. Karibuni sana na usisahau kushare resipi hii na wenzio. Asante sana kwa kuangalia.